Odi, odi, shoga yangu. Asante, manake naona mambo yanakuwa moto, hautokei, kimya. Tangu asubuhi na kusubiri. Yaani wewe acha tu leo niko na usafi wa nyumba nzima kama unavyoona. Kwa hiyo haki mimi naona material ndio yako moto moto, nishajipanga kunipanga kila kitu. Usubiri mwali wangu, naona kimya. Hapa ndo naandaa hapo vikuni vyangu, nimesema mimi si masuala ya nyumbani, kwa nataka nipike hapo cha jioni. Kwa hapo labda kesho nights. Mwali wangu, kesho kwani leo kuna nini? Kijua ndo kinazama, hichi ndo vizuri tena mwali kukalishwa chini, kuelekezwa kitu cha kufanya. Tena kesho tena linawezekana leo, nikifunzi kesho. Katika maisha yangu yote sije kuona mwali akimpangia somo yake. Ndio naona ndo kwanza nakuona. Ya, kesho nayo siku mwali wangu. Jirani. Ndo mimi jirani yako, somo nimefika. Fika, somo ginja. Na kuona upoe. Jirani yangu ngoja kwanza kuja. Kae unaongea nini na wewe kiembe togo muda wote unaongea? Ngoja kwanza nije nifanye mipango, maana vifani viacha nyumbani, namuona mwali anashindwa kunielewa, mwali anapanga yeye si kwenda sielewe. Vifaa vya nini? Mwendo wa samari hapa. Kicho unacho, unatamba nacho. Utamuelekeza namna ya kufanya, mwanamke atatulia, ingia ndani utie nyumba baraka. Halo. Mwali wangu karibu. Uingie nani huko? Maji ndo nakukaribisha mimi wewe tena uko konje na ukaribisha mimi poa kama ji ya mtoni. Sasa haya, karibu na wewe na ukaribisha mimi mwenyewe mume wako na ukaribisha. Ah, njoogo basi. Tangulia nini na wewe, funga kadomo wewe, mwanya kawa nini, twende huko. Mimi wanawake wenye wanya na mwanya wana shida kweli. Mambo ndio akishako kwa moto moto ameanza tena, mtu ndio anakiwa ndio changa mtu. Nimefurahi hata leo nilipokuja nyumbani kwangu, nimefurahi hata. Wewe mwanangu wangu tena asichelewe. Wewe ndio. Mwisho siku atakuja kunitafutia kesi kwamba nimelala na jirani, hemu njoo ndani kwa bwana wewe mjinga wewe. Mwisho siku unatuacha muda mrefu ndani, mwisho siku unaonekana oh, wewe kwenye mchangamka hatari. Najisikia kama ni mwalikia hivi bado katika hili jambo, haki jambo lako. Ah. Siku nilipooza hii siku ya leo sipiti. Yaani unishindi nini? Mimi niko po huko na zimba nyimbo za kumwimbia mwali wangu. Mwali mwenyewe Mungu kamuumba, kachangamka. Alafu anajiposition position nini mjini hapa? Mtoto wa mjini unapopata mume, unatakiwa kwanza unapomuona mume wako kwanza uchangamke. Unataki kupoa kama hivyo. Mambo yako huko chini, mambo yako juu. Unatakiwa kwanza umsaminishe mwanaume anapoingia. Anataka nini? Mpe wewe. Wanaume wa sasa hivi wanataka chachani, wanataka kuchanja, kuchachatuka, kuchechetuka, uchetuke. Umenielewa sijui? Wanaume lazima umgwadue. Mwanamke gwadue. Umemwona mumeo jinsi alivyo, mumeo kachangamka. Atapataje mume mpole? Kwanza mume anatakiwa kupitiwa. Mume anatakiwa kuangaliwa nini anavaa? Mume wako. Mume unamvisha nguo imepauka. Hii nguo ya mwaka gani kwanza? Umefulia sabuni gani? Bwana, huyu mtu akufulia sio jamaa, unafulia ile mshindi. Nguo mimi navaa tu mwisho siku nifanye. Angalia ndevu hizi. Hata matunzo hazina kuchana kwenye mtihani. Kwanza angalia. Angalia ndevu za mume wako. Kweli jamani? Ndevu mwali kweli, mume mpaka nywele. Uwezi kumkagua mume wako kweli jamani, masikioni huko moti jamani. Kwa kweli. Mbona mimi Halo. Sasa mengine utuache na mwali wangu. Mara kufundisha mwanamke wangu malaya. Umalaya chumbani kama unataka. Tunaanzia hapa lakini sasa kupisha ila mimi ndo mtu mfano mwenyewe, ukimfundisha mfano mwenyewe kwa au sio? Mwisho siku mimi nikupishe ni basi kapisha. Subiri. Mume kwanza unatakiwa unapomkaribisha mume wako. Usimkaribishe karibu mume wangu. Na ikanga chako atio cha peski. Kanga chako shakivaa vya ndani vinaonekana. Unamkaribisha namna hii. Karibu. Umeelewa eh? Shuti unanengeneka nengeneka namna hiyo namna hiyo. Unaona eh? Mimi singomaza mbona kama anaenda mbali sana. Somo. Mimi acha kwanza nianze kitogo kwanza kwa endelea kumfundisha. Maana kana kama kwa mfano mimi kama vitu vitaharibika. Na ndo maana kabla ya utumishi wangu siingekuwa tukesha nini? Wewe kesho ya nini na wewe kesho kitu gani? Mtu amefika hapa mambo ya kesho ya nini?
Wewe vipi na wewe bwana Kimwanya unakuwa unanishusha shusha kidawa vipi? Eh? Endelea kumpa vitu. Kama hivi ulivyokuwa unaonyesha hapa ila sasa. Na kwa nini uharibu kazi? Eh? Sio mimi nimepata kazi mapema. Ndio kwanza jirani yangu kaingia mtaani kanipa kazi na kuniambia shughuli. Bwana. Atuache. Sasa hivi babu wewe watu mwanzo kwa dada. Eh? Na tunasema kazi ametumwa kunguru. Kunguru kamtuma wewe. Akaapa mali wangu nianze na kitu cha kwanza leo. Kwanza kabisa nikuulize. Kwanza vyombo vipo? Nguo nimevaa. Kweli mwali wangu umepoa. Mimi nauliza huko vyombo vipo, naona hakuna kitu tena. Sasa wewe mwali gani umeolewa, umetoka huko kwako? Wewe somo gani alokufungasha huko kwenu mpaka ukuleta hapa kwa mume kiuno cheupe? Kwa sababu gani lakini? Mimi sijapewa hivi. Kwa mwanaume huyu na mji huu atakuchoropoka. Atakuchoropoka kupe. Kwa sababu mwanaume yule mchachando yani kachachatuka kama ndimu ilokopo yani kagwaduka shogangu. Kwa mwanaume yule hapa mjini anaweza kukushinda. Kwa upole kama huo unashindwa hata kamba za kumfungia mume wako. Sasa mimi nikwambie, mimi naondoka. Naenda kesho nakuja kukuletea orodha ya vitu kuvinunua. Ila ninavyoondoka hapa naenda kukuchukulia hizo kamba uzione ninamaanisha kamba gani. Sijui umenielewa? Ehe, hapo ndo tunapoanzia. Kwa hiyo nisubiri hapo. Sawa, kisomo la kwanza lile. Aya. Unapompokea mambo hemwa hemwa. Somo la pili nitakuandikia kesho na vyombo. Ngoja akachukue nikakuonyesha vyombo vyenyewe. Uenda hata vyombo vyenyewe vijui. Tulia. Wewe, somo liko wapi? Kapigiwa simu watoto wake wanalia huko ndo ameenda amewahi. Simu yangu hamna mtu alinipigia hapa. Aha. Wewe mwanamke. Imekuwaje kunitia aibu mbele za watu kama hivi? Mwanaume anahangaika usiku na mchana, anahangaika kushoto kulia, nikutafutie mtu ambaye anaweza akakufundisha mambo yakakae sawa, mwanamke ukaonekana uko poa. Natoa sehemu ya mshahara wangu mimi hapa kukutoa wewe ada imadi ufundishe mambo ya mapenzi, ufundishe mambo ya namna gani, ujue namna ya kuishi kwenye ndoa yako, ujue nini maana ya mume, ujue nini maana ya kudumu kwenye ndoa yako. Unakuja kunivua nguo mbele za watu, unakuja kufanya vitu vya ajabu kama jebani kweli mke wangu. Unajinunisha muda wote kama mwisho wa siku mtu kaona na wifi yake. Unajinunisha kama mtu mwisho wa siku maana na mtu ambaye yeye katika dunia. Hii haya maisha yakoje mke wangu? Wewe mke gani unakuwa hivyo? Mimi najua mke katika nyumba anakupumstaarabu. Mke anajua namna gani kukalimu wageni. Mke anajua namna gani kuishi na majirani zake. Sasa mambo gani unayofanya mke wangu haya? Unajishusha unanzalisha mume wako. Unaonekana mjinga sina akili katika mambo yako. Nini unachokifanya hicho? Kwanza mimi naona hicho kinachofanyika ni kunidhalilisha tu na kujidhalilisha wote. Wewe haiwezekani eti mtu anakuja hapa na kukatikia na kushika unaniambia ndio kufundishwa. Hasa ananifundisha nini pale? Oh. La haula. Ah, sante Mungu mie. Nimempata somo wa kumtengeneza mke wangu aise. Ah. Muda mrefu niko natafuta wivu ya mke wangu, lakini nimeiona wivu leo kwa mara ya kwanza kwako. Umenionia wivu wa azizi wako. Nyonga mkalia hivi. Ai, kumbe na mimi napendwa na ndevu zangu hizi ambazo hazijakaa sawa. Ai mke wangu nimekuelewa acha. Yaani hapa sasa hivi sasa ndio ninakuja kumwamini kwamba jirani kweli ni somo. Sio yule na bibi na mebili chilako mwanamke ajielewi anakuja kufundisha vitu. Huyu ndio somo. Single mother. Mimi sitaki. Kama kufundishwa nimeshaelewa na nimeshajua. Mimi sitaki tena kufundishwa. Wewe koma wewe mjinga wewe. Mimi ni toya dango afuende bure. Sijawahi kuibiwaga mimi. Kama ingekuwa mimi naibiwa kirahisi hata ningeshakupaga talaka muda mrefu, lakini mahali ambapo nimetoa kwako ni nyingi. Siwezi kukubali ujinga. Kwa hiyo msubiri somo, mwisho wa siku tena kwani nichelewe. Ngoja nimpigie simu hapa aje. Sitaki ujinga kabisa hapa. Kwani namba yake unayo? Unauliza mishuzi kwa mama Kambo. Somo. Rudi mjengoni. Niko ndani. Simwacha papa imadi wivu uongezeke. Unasikia mama? Wewe hata haina haja ya kuja usiku huu. Huu mchezo naumaliza mwenyewe, solution nimeshaipata. Tena ndo somo huyo, apoya boy, nimempata mtu yuko faster kama kishando vile. Nitakupigia mama. Ndio nishafika tena, marake mambo, nataka hata sipoi. Bwana,
umenifurahisha hatari kwanza. Maana yake mwisho wa siku nilikuwa na wasiwasi. Nikasema wewe sijakaenda tena mwisho wa siku kama na bahasha yake na wale walipo kodi za nyumba. Wale watoto akamwambia mimi nakwenda kokote mwanangu na masomo yaje muingia mwali. Nikasema mwanangu kulikoni tena. Maana yake kuna mlipa kodi, kuna mlipa bili ya maji, mambo ndo kama hivyo mjini. Tupoya tuboy. Bwana. Sasa kabla hujaingia huko ndani, mimi nataka nikwambie kitu kimoja chimangu. Mimi nampenda sana mke wangu. Mke wangu ndio baraka yangu, mke wangu ndio kila kitu kwangu. Mke wangu ndio mwanamke pekee ambaye mimi maisha yangu ninampenda. Kwa hiyo nimekuchukua wewe shida yangu kubwa umtengeneze aishi katika misingi mizuri ya ndoa. Ndoa yake isimame vizuri. Na nina imani kutoka kwa wewe mke wangu lazima asimame katika misingi ambayo inatakiwa. Na wewe usipuuze. Mpe madini yote, mpe vitu vyote. Mimi ninavyoona mabadiliko basi ndio kipindi hicho wewe unachokuwa na mwaga hela kwako. Na kama unavyofahamu una shughuli yako kishokuto hapo. Hiyo kazi kwangu ndogo. Na nilichokigundua kwa huyo mkeo, yani bado kabisa, yani bado. Yani kama somo tuanzie chekechea. Maana yake yani mupi? Waswahili wanasema. Ana alijualo. Yani hana alijualo katika hii dunia. Maana yake ninavyomuona sijui katoka, sijui kabila gani. Ametoka kuzinga huko ndani. Umeona Maana yake atuwateti. Mwenzangu haya mambo yake watu wa kwani. Ndio tunaweza haya mambo. Wewe subishi mimi yangu, mimi nitakufundia yule. Acha ile kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Kwanza mimi huyo simfundishi adabu. Najua adabu katoka nayo kwao. Anaheshima kweli ubinti. Sasa sikiza nikwambie, kwangu mimi atanyooka. Mambo yataenda sawa sawa. Mkeo atachangamka yule, ataanza kugaduka taratibu. Mambo yanaenda taratibu. Leo tunaanza na hivi vichache. Utaona mabadiliko mwingine. Bwana. Asante mwanangu na shukrani. Nafanya hiyo kazi yako. Oh sijai. Unajua kuniokoa. Uwe mwali. Haya, kulala huko saa hivi kweli mwali kweli unaingia ndani ya ndoa yako. Ndoa mbichi haina hata fuo unalala. Hamna nimejiegesha tu. Umejiegesha na mume wako atamuegesha. Sikiza nikuulize. Wewe sasa hivi umeshafanya mazingira ya mume wako muda kama huu? Chakula mimi nishapalia. Yaani anachojiwahi kula tu. Mume anaweza asile chakula chako lakini mambo mengine yakamchetua akili. Haya ushamlizisha mumeo jioni? Si muda kulala bado. Umejilaza. Eti muda kulala bado. Nisikize nikwambie. Kwanza namna hiyo mume yule hatokaa ndani. Mida kama hii mwanaume anatakiwa awahi kurudi nyumbani kwake. Una vitu vichachando vichachando vinaendeleaga jioni. Nadhani hujanielewa. Somo likianza utanielewa. Hii hapa saa moja. Hii hapa saa moja imeingia. Hii saa moja kasoro. Kuna vitu vinavyoendeleaga ndani ya nyumba. Mume anarudi kuvifuata vile vitu vinavyoendelea mida jioni. Sio mda kulala. Mwali wangu mda kulala watu tunalala. Mida hii ndio mida ya mambo, mambo yetu haya. Sasa nisikie nikwambie. Hii ndoa mbichi hata fuo haina. Na angekuwa shoga yangu Pilinga Songo hii ndoa, yeye angekubebea. Hivyo nakwambia mimi, umenikuta somo yako mstaarabu. Uyo hicho kichwa ninachokutajia hapa, hicho kichwa kibovu. Ah, ngoja nianze hilo somo mapema. Kwanza umekiona hiki? Sasa kinaendaga na asali. Katika vitu ambavyo sijavibeba, vitu ambavyo nataka kuandikia ukavinunue pamoja na asali ndio kitenda na hicho kisosi nitakuelekeza hapo utakapoipata hiyo asali. Umeviona vyombo vyenyewe hivyo? Nivyo nakwambia. Vyombo hivyo hapo. Mwali wangu hivi ndio vyombo vya kumfungia mume, kamba za kumfungia mume wako. Mambo haya yametaradad. Mume anapokuja usiku, anaporudi iwe mchana, iwe saa ngapi akute hivi vyombo vipo kiunoni hivi ya. Hicho kikanga kachepesi yenyewe ninachokuambia uwe nacho, kivaa kikanga chako chepesi au kimtandio chepesi hivi hapa vinachungulia. Sio na nileo? Si vizito hivi. Vizito vitakuwa vyepesi ukishaelewa. Tutakuja huko kwenye vizito au vyepesi. Umeviona hivi naitwa vikuku.
Hivi vikuku kazi yake ukivivaa mbuni. So vae mbuni urandirande mitaani watu wakuone. Tunakusiaga tu. Lakini hivi vikuku mwali wangu kazi yake kuvivaa chumbani. Ukiwa na mume wako. Hivi ndo vinavyomchokoza mmeo. Umenielewa? Mmelala sina pale. Uwe sina kamando. Unamchokoza chokoza. Unamsugua sugua. Mbisi umenielewa? Yani kama unavona navu kusugua sugua mie hapo. Ndo unamchokoza navu hivi vina mtikenya tikenya. Umenielewa? Mm-hmm. Hapo ndo kazi inaize kazi. Tunaendelea. Kavua ya panguo, uvae kanga nyepesi kazi inaanza.